Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa An-Nur Online TV. Karibu sana katika kutazama kipindi cha mwanamke na jamii, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mwanamke kupata kujua mambo mengi katika harakati za mwanamke. Siku hii ya leo tupo na mgeni wetu Bi Khadija Ahmad, ambapo yeye ni naibu amirat katika baraza la wanawake wa Kiislamu Tanzania, ambapo siku hii ya leo atatuelezea kuhusiana na swala zima la mchango wa mwanamke wa Kiislamu katika jamii. Mwanamke anatakiwa awe vipi katika jamii na katika mambo ya Uislamu kwa ujumla. Naitwa Nasra Pembe, tuwe sote tu mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Kwa niaba ya mtazamaji, alhamdulillahi alwahid alfarad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, humma as-salatu was-salamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amma ba'd. Nashukuru kupata fursa hii. Mimi nitazungumzia mchango wa wanawake waliopita ili na sisi tujifunze tuweze kufuata nyayo zao. Zama zilizopita, kuanzia baba yetu Adam, walikuwepo wanawake na alhamdulillah walifanya mambo makubwa ambayo ni mchango katika jamii yetu. Na sisi tunaambiwa tuige nyayo za watu wema. Tutaanza na mwanamke wa kwanza ambaye ni mama yetu Hawa. Mama huyu ni mama wa kuigwa. Baba yetu Adam, baada Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba akamwingiza peponi, alizunguka katika ile pepo, lakini akajiona kama yuko mpweke pamoja na uzuri wa pepo na vilivyomo, lakini alijiona kama bado kuna kitu amekikosa. Allah subhanahu wa ta'ala lilijua hilo, akampa usingizi. Baadaye akamtoa mwanamke katika ubavu wake. Anayezinduka katika usingizi anamuona Hawa mbele yake. Kumuona tu, kilichompata cha kwanza ni utulivu wa nafsi. Yaani nafsi yake akaiona imetulia kweli kweli. Kana kama ana mabadiliko makubwa ndani ya mwili wake. Akamsemesha, baada ya kumsemesha akaona wanasikilizana ile masauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua sasa kumfungisha ndoa ili awe mke wake wa halali. Kwa hiyo tunaona kwanza Mwenyezi Mungu anatuthamini sana wanawake. Yaani bila mwanamke utulivu katika dunia hakuna. Kwa mama Hawa akampa utulivu baba yetu Adam akaweza kufanya majukumu yake. Kwa hiyo tunajifunza kwa mama yetu Hawa ni namna tutakavyofanya majumba yetu yakawa na utulivu. Oh, umeolewa katika nyumba yako, basi jitahidi tumia njia zozote zile nyumba yako iwe na amani na yule mume apate utulivu, kwa sababu ndio lengo. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya sura katika Qur'ani, suratul A'raf, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waja'ala minha zawjaha litaskunu ilaiha. Allah akamwambia baba yetu Adam mke wake, lakini lengo lake upatikane utulivu. Kwa hiyo tunamwona mama yetu Hawa jukumu alilochukua ni kubwa la kufanya majumba yawe na utulivu. Na sisi kama kina mama tunataka tumuige mama yetu Hawa, nyumba zetu ziwe na utulivu ili kuifuata aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kini kuna mwanamke mwingine ambaye na vile vile tutamuiga na ana mfano mkubwa sana kuigwa. Mama yetu Asia. Huyu Asia aliolewa na Firauni. Firauni ambaye Allah anatuambia inna Firauna ala fil ardi, kwamba Firauni alitakabar katika huu ulimwengu. Mama huyu alikaa katika nyumba ya Firauni, lakini bado alimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kaondoka na shahada. Kingine kikubwa alichokifanya mama yetu huyu Asia, alimlea Nabii Musa ndani ya nyumba hiyo hiyo ya adui ya Mwenyezi Mungu, akalelewa kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama huyu alitumia kiungo chake cha ulimi kumfanya huyu Firauni aweze kukubali na aweze kuishi Musa ndani ya nyumba yake. Alitumia zile njia ambazo Mwenyezi Mungu sisi ametupa kama wanawake, ametupa njia nyingi sana, lakini njia moja aliyotumia mama huyu ni ulimi wake, akamlanisha Firauni. Hatimaye Nabii Musa analelewa ndani ya nyumba ya Firauni. Yote hayo yameendelea, lakini mwisho Firauni alipoona kwamba huyu Asia kwa mimi hanifuati na anamkubali Musa kama mtume, Firauni aliamua kumfanyia madhila makubwa na mwisho kumuua. Lakini wakati anafanya mateso hayo yote, kumbuka kwamba Firauni alikuwa na nyumba ya kifahari kweli kweli. Aliiga mifano ya nyumba za peponi, akajenga jumba kubwa na chini yake kamito inapita. Jumba lilikuwa jumba la kifalme, lakini mama Asia ala hakushughulika na nyumba ile. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim,
وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَةَ فِرْعَوْنَ. Allah anapiga mfano kwa mwanamke mwenye imani nzuri sana, mke wa Firauni. Idh qalat, pale aliposema kumwambia Mola wake, Rabbi ibn li 'indaka baita fil janna wa najini min Firauni wa 'amalihi wa najini min al-qawmi adh-dhalimin. Mola wangu, nachokuomba nijenge mimi nyumba peponi ya Firauni, wala mimi sina shida nayo kabisa. Na kwamba unijenge wapi? Peponi, manake huko ndo kwa kudumu. Na unilinde mimi na vituko vya Firauni na watu wake, na unilinde na watu madhalim. Alimhesabu Firauni kama ni dhalimu mkubwa. Kwa hili Firauni anamteremshia jiwe kubwa katika uso wa mama yetu Asia. Lakini wakati anapata mateso hayo, mama yetu anaonekana anatabasamu, anacheka. Firauni anashangaa na watu waliozunguka. Lakini kumbe ile dua aliyoiomba, tayari Mwenyezi Mungu anamwonyesha ile nyumba aliyoiomba kwamba anataka kujengewa katika mahali ambapo ni salama. Mbaila anaiona, mama yetu anakuwa anafurahi. Sasa hapa cha kujifunza ni vingi. Cha kwanza, kina mama wengi unatafuta mianya ya kuto kujua kuwajibika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalani kuna darasa liko karibu yake, haendi kusoma, mihadhara inazunguka hapo, hafanyi. Hafanyi chochote cha dini. Alafu anasema mume wangu mimi ananinizuia, hataki, mume wangu mimi mkorofi. Lakini mimi nasema hakuna mwanamume wa zama hizi anayefikia Firauni. Firauni mpaka alisema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu mkubwa kama wewe Musa na Mungu, lakini mimi ndio nitakuwa ndio yule mkubwa zaidi. Alifikia mahala na huwa watoto wa kiume wanawachinja. Yaani alikuwa ni kiumbe ambaye ni waajabu sana, mpaka ibilisi alamshangaa. Mimi kweli ibilisi nina makosa, lakini sijawahi kusema mimi ni Mungu. Wewe Firauni mpaka unajitangaza ni Mungu. Lakini bado mama Asia anatoka na shahada. Sasa kina mama, mimi ninachowaasa waache kutafuta dharura. Hizi dharura hazitupeleki kokote, tujiangamiza sisi nafsi zetu. Kama mama huyu ameka katika jumba la mtu mkorofi kuliko wote, bado anatoka na shahada. Wanaume tuliokuwa nao sasa hivi ni wa kawaida sana, ambao unaweza ukamzungumzisha na akazungumzika. Okay. Unaweza ukapangana naye mambo na ukapangana. Lakini tuache zile dharura za ambazo unafikiria kama sisi tunakuwa ni wajanja, lakini kumbe tunajiangamiza nafsi zetu. Kii mwanamke mwingine ndio kumzungumza ambaye natakiwa tumuige, Bibi Maryam binti Imran. Mama huyu naye mashallah ni mwanamke mwema kabisa, mwanamke mtukufu. Utukufu wake tunaweza tukasema sio unazingilana na nani. Maanake mpaka amefikia mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamteremshia chakula ambacho tayari imeshaandaliwa kila kitu. Amekaa anafanya ibada zake akitamani chakula kumbele yake. Jambo hilo kwa wengi wajao kufanywa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa utukufu mama huyu alifikia mahala kwa anapewa chakula na Mwenyezi Mungu ambacho kimeshaandaliwa. Sasa kabla kumzungumza Maryam, yani tukimzungumza Maryam lazima tumzungumze na mama yake. Sababu ya Maryam kuwa hivi ni zile dua alizokuwa anaomba mama yake wakati ni mjamzito. Mama Bibi Hanana akiwa na mimba ya mwanae Maryam alikuwa anaomba dua sana. Dua ambazo zilifikia mahala Mwenyezi Mungu akazikubali. Jambo la kwanza alisema Mwenyezi Mungu, akimwambia Mwenyezi Mungu, wa idh qalat imra'atu Imrana, pale aliposema mke wa Imran, Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. E Mola wangu, mimi naeka nadhiri kwako hichi kilicho tumboni kuwa nakitoa wakfu. Yaani huyu mtoto atakayezaliwa awe ni wakfu, atumikie msikiti, akutumikie wewe masaa 24. Hii dua anaiomba mzazi. Tunaambiwa katika dua ambazo hazikataliwi, dua ya mzazi inakuwa haina pazia. Alidumu na dua yake hii mpaka wakati anajifungua. Anasema falama wadhaha, alipojifungua qalat, alisema Bibi Hanana, Rabbi inni wadhaatuha al-untha wallahu a'lam bima wadhaat. Mimi nimejifungua mtoto wa kike na wewe unajua zaidi nilijifungua ni mtoto gani. Walaysa dhakari kal-untha, na hakuwa mwanamke kama mwanamume. Mimi nilitegemea ningepata mtoto akiume, maana kendo anaendana na mambo ya msikiti, atatoa adhana, ataswalisha. Lakini umenipa wa kike, basi ninamuita Maryam. Wa inni u'idhuha, na mimi ninajikinga kwako. Wa dhurriyataha, na mkinga yeye na watoto wake mina shaitani rajim. Kwa Bibi Hanana, namna alivyolea mimba yake kwa dua, kwa kutawakali mbele ya Mwenyezi Mungu na kujinyenyekeza kwa Allah, basi Mwenyezi Mungu akampa binti mzuri ambaye ni Maryam. Hatimaye Maryam na yeye anakuja kumzaa Nabii Isa bin Maryam.
Lakini yote hii tunajifunza kina mama kwamba mtu anapokuwa mjamzito ajitahidi sana kufanya yale ambayo yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kukithirisha dua, kuzidisha ibada, kuzidisha mambo ya kheri mbalimbali. Na yote mabaya ujiepushe kwa sababu wewe pale una dhamana umechukua. Na kile kiumbe kwa 90% kinachukua kutoka kwa wewe mama. Kwa lazima wewe mama ujitahidi kufanya lokuwa ni ya kheri ili kijana wako au binti yako aweze kutoka akiwa ni mzuri. Lakini mwanamke mwingine tutakayemzungumza ni Bi Khadija binti Khuwailid. Mama huyu alikuwa ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama huyu tunajifunza mengi kwake. Kwanza alikuwa ni tajiri sana. Katika ule tajiri wake wote akamsabilia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili uwe ni mchango katika dini hii ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mama Khadija alikuwa ni muwazi, kila jambo lake alikuwa analeka bayana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mtulivu na alikuwa anampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumheshimu. Sasa mambo yote haya na sisi tuyaige. Unaona zama hizi mwanamke akiwa na pesa yake au na jambo lake, anathubuta hata mume asilijue. Mfano mdogo tu anaweza akaanacheza labda kikoba, ataambia wale wenye kukikoba, jamani jina langu lisiandikwe lile la kawaida. Sitaki julikane kabisa. Sasa haya mambo tunafanya tunaenda kinyume nyume. Nyinyi mshakuwa na kitu kimoja, lazima mambo yenu yaende kwa bayana, mushirikiane, msaidiane, tuwafuate watu wema kama hawa. Bibi Khadija alifanya mambo mazuri mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Jibril anamwambia nitolee salamu kwa Khadija. Mimi nampa salamu, maana yake namsalimia. Hiyo level ni kubwa sana ya kusalimia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini uweze kusalimia hivi hivi ni kwa yale matendo mazuri makubwa aliyoyafanya. Alikuwa ni mkweli na alikuwa ni kimbilio la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lolote likimtinga basi akifika pale kwa Bibi Khadija limekwisha kabisa. Kwa maana alikuwa ni kipozeo haswa, na alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema mwaka huu ni mwaka wa huzuni kubwa kuondokewa na mke wake ambaye Bibi Khadija. Tujifunze kwa mama huyu mambo mengi sana. Wanawake tuache tabia mbaya, mtu akichangia kidogo katika nyumba yake basi anakuwa ni matangazo. Mimi ninafanya biashara lakini sioni faida. Yote anaisha jikoni, maana jiko mimi ndo nimelishikilia. Inakuwa ile sadaka yako haina faida. Mama Khadija alitoa mali zake zote. Zote kabisa. Na dini ya Mwenyezi Mungu ikaweza kufanya kazi. Mama Khadija tutajifunza mambo mengi na inshallah tujifunze na tuyabebe yale kwa mazuri kutoka kwake. Kina mama mwingine ni Aisha binti Abi Bakar Siddiq. Huyu mama naye ni mama yetu, alikuwa ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha alikuwa ni binti mdogo sana, lakini alisoma sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya Mtume kufariki, yeye akashika nafasi ya kufundisha watu mbalimbali. Maswahaba walitoka sehemu mbalimbali kuja kujifunza kwake. Lakini na sisi tunatakiwa tujitahidi kujielimisha. Unaweza kumkamshauri mama, kwa nini usinge darasani? Kama mama sijasoma utotoni nitakuja kusoma saa hizi. Lakini mambo yanawezekana, tusomeni. Bila kusoma dini hatuwezi kujiendesha. Na bila kusoma utafanya mambo ambayo hayastahiki. Lazima usome, hakuna dini ya kurithi. Elimu ndio cha msingi. Na hata Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomleta baba yetu Adam, la kwanza anatuambia wa'allama Adam al-asmaa kullaha, alimfundisha elimu yote baba yetu Adam. Kwa maana ndio jambo la kwanza. Bila kuwa na elimu utaboronga, bila kuwa na elimu utafanya mambo ambayo hayastahiki. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amri yake ya kwanza ikawa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Soma kwa jina la Mola wako aliyekuwa ni mtukufu. Mama yetu Aisha alisoma kwa Mtume Muhammad. Na baada hapo akasambaza elimu. Huko kama utasoma hadithi mbalimbali utakuta wa an Aishata radhiallahu anha. Ni nyingi sana zopokea na kazifundisha. Kuna sisi tusomeni ili matendo yetu tukafanya yawe na uhakika. Na kusoma hakuna mwisho. Na popote we soma ili mbadi ya unosoma yosoma ikiwa ni ya kheri. Tumangalia mama mwingine ambaye ni Sumaiya. Sumaiya alikuwa ni shahidi wa kwanza kufa katika Uislamu. Na kitu chosababisha kifo chake ni kukubali la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Yeye na mume wake pamoja na mtoto wake walipata mateso makubwa sana. Lakini bado walishikilia pale pale kwamba sisi bado tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatukubali tena kufuata miungu ya masanamu, hatukubali, tunafuata Mungu mmoja. Sumaiya aliuawa
na akawa ni mwanamke wa kwanza kufa shahidi. Wakati huo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawa na nguvu za kumtetea, akamwambia wa kumlainisha kwamba enyi watu wa Yasir, ya ala Yasir, isbir, subirini, hakika nyinyi mmeandaliwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Sumaiya kwa kweli aliuawa kifo kibaya, lakini hakujali madha alimeshikilia la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo Sumaiya alikuwa na istikadi nzuri, alikuwa na msimamo mzuri, hatimaye anakufa na Mwenyezi Mungu anamkubalia kwa maana yeye ni shahidi wa kwanza katika Uislamu. Haya yote tunajifunza ni kutaka na kina mama na sisi tuliobakia tuige kwao mifano mbalimbali. Tukiiga ile mifano yao itatusaidia na sisi kuwa karibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiiga mifano ya elimu, mifano mbalimbali waliofanya wenzetu, inshallah na sisi Mwenyezi Mungu atatupa msamaha wake na atatupa rehema inayotoka kwake. Mtazamaji, mambo ni mazuri kweli kweli, tumeona wanawake wema hao mbalimbali waliopita. Sasa Bi Khadija, nataka utuelezee kutokana na hao wanawake tayari wameshapita na tayari wako sehemu stahiki, wanawake wa sasa, hebu waambie wanatakiwa waishi vipi kutokana na kuiga mifano wa wema ambao waliotangulia. Tunajifunza na hata ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anasema hizi aya au hizi hadithi mbalimbali anazisimulia liuli albabi, ili wenye akili waweze kutafakari na kuyaendea mambo katika msingi yake. Sasa hivi na sisi kina mama tuliokuwa sasa hivi hatujacherewa, kuna mambo mbalimbali ya kufanya ambayo yatatupa nusra mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiyafanya kwa ikhlas. Kuna madarasa mbalimbali watu wakasome, wajifunze dini yao. Kuna dini ya kufanya bila elimu inakuwa hiyo sio dini. Utafanya mambo ambayo sio stahiki. Kwa hiyo wakajifunze, jambo la kwanza watafute elimu, sehemu mbalimbali elimu zipo. Nataka kuniona mimi inshallah kuna madarasa tunaosoma yanakupandisha imani na kukaribisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwanza, jambo la kwanza tutafute elimu. Na mtu asione kwamba ana kazi nyingi, kazi zina muda wake zitakatika na utaziacha. Tafuta elimu ili nyumba yako iendeshe Kiislamu. Lakini jambo jingine, kuna vijiji mbalimbali ambavyo watu wanahitajio sana. Wanatakiwa kwenda kufikishwa elimu, wanatakiwa kwenda kusaidiwa mambo ya chakula, mambo ya mavazi. Kwa hiyo tukishirikiana, wenye mali, wenye elimu na wenye fursa labda na nafasi, hawa watu watatu tunaweza kufanya mambo mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu tukapata radhi zake. Kwa hiyo kama una elimu, tumia elimu yako. Kama una mali, tumia mali yako. Na kama una muda, tumia muda wako. Vyote tunavihitaji ili kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana tukikaa tu hivi hivi, tutakuwa hatuna majibu ya kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi ni viumbe, wenzetu wamefanya na wamefanya makubwa, kuna wengine walifanya zaidi hayo. Hao Mwenyezi Mungu akawaridhia. Na sisi radhi tunazitaka. Kwa kukaa hivi hivi haziwezi kupatikana, lazima tufanye, tutende. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia mwanae Fatuma, "Ewe Fatuma, ifalu, fanya mambo yako mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi uwezo wangu kukusaidia ni hapa hapa. Lakini tukishafika mbele ya Mwenyezi Mungu mimi sina cha kukusaidia. Kwa hiyo fanya kila unaloona zuri, fanya." Hapo namhusia nani? Mwanae Fatuma. Na sisi hiyo hadithi inatuhusu tufanye yale kwa akhiri mbalimbali. Tangu unapoamka mpaka unaingia usiku, jiulize katika kazi ya Mwenyezi Mungu nimefanya ipi? Mbali na kazi zako, sababu hata na hawa waliopita walikuwa na watoto, walikuwa na familia, lakini bado walifanya mambo mbalimbali ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sisi tufanye mambo yako mengi sana ya kufanya. Kwa yule ambaye anakutazama, labda na yeye anahitaji ajiunge katika yale ambayo wewe harakati zako mbalimbali unazozifanya, anakupata vipi, afanye nini ili akupate wewe labda na taasisi yako? Na kuna watu ambao wako mikoani, wanawapata vipi watu kama nyie ambao wapenda khair? Sisi tuna taasisi yetu inaitwa Baraza la Wanawake wa Kiislamu Tanzania, ambao limesajiliwa serikalini, lakini limeenea Tanzania nzima, mikoa yote. Kwa ni rahisi sana, tuna email zetu na kila kitu chetu. Inshallah yule anayetaka kutuona tukaungana katika khairi hizi, maana khairi lazima tuzifanye kwa pamoja. Hawezi kufanya khairi mtu mmoja mmoja, na hii dini haikuja kwa mtu mmoja mmoja. Mushirikiane. Allah anatuambia wahtasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Kila jambo la Uislamu linatakiwa kwa jamaa. Tu kama alivyosema mwanzo, wenye elimu, wenye mali na wenye fursa, watu hawa watatu washirikiane kwa pamoja kuyaendea
mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu dini ya Mwenyezi Mungu inaendeshwa kutokana na mali na nafsi. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja, sisi tunapatikana rahisi. Kwa Dar es Salaam tupo Kivule pale, tuna ofisi zetu. Unaweza kutuona, lakini tutatoa namba za simu ili tukishirikiana. Jamaa, kuna vijiji tumetembelea kama Mzenga. Mzenga kule Mwenyezi Mungu awalipe kheri, kuna mama mmoja amejitolea usafiri, anatoa gari lake anajaza mafuta kila Jumamosi. Natembelea vijiji kama vitatu. Kuna mwenzetu ambaye ni mwalimu, anafundisha kijiji hichi anatoka, anaenda kijiji hichi anatoka, na kijiji kingine anatoka. Takriban miezi 8 sasa. Wale watu alhamdulillah wameshaanza kuona mwangaza. Nakumbuka tumeenda kijiji kimoja sitokitaja. Tumefika katika huo mji. Tulikaa pale siku 3, ulikuwa na wake watatu na mwanamume mmoja. Katika mazungumzo wale kina mama wanasema, sisi hapa mtoto mchanga akifa anazikwa uani kwao pale, lakini kitovu chake kitafungwa kamba kifungwe juu ya mti. Tunaweza mnafanya hivi kwa sababu gani? Anasema hivi, tuna itikadi kwamba hichi kitovu kileta mche mwingine, yani atazaliwa mtoto mwingine. Kwa hiyo kitovu cha mtoto aliyezikwa kitafanywa namna itakayofanyika, alafu ile kamba itoke kwenye kitovu ijefungwe katika mti ambao wenye majani mabichi au mtu wenye matunda. Sasa watu kama wale wanataka kuelimishwa. Bahati nzuri katika miongoni mwa wale tulokwenda akachukua vijana watatu. Akasema hawa tutabidi kwa sababu kuni wale tuweze kuja kila mara. Wale vijana wako kwa huyo dada wanafundishwa, lakini wanataka support. Anapofundisha anasema sasa hivi ashafika juzu ya 4. Kwa maana utapata na elimu nyingine mbalimbali. Na walitaka kutoa vijana 10, atakasema hapana, bado uwezo ni mdogo, tupeni hawa watatu tu kwanza. Sasa vijiji kama hivi ambavyo kuna shirki iliyozama na tulivyokaa nao baada muda, wallahi mpaka wanalia. Jamani, mmoja mtuelimishe, sisi hatuji, tunaona hii ndio mila, tunafanya kama tulivyokuta. Watu wanahitajika kwenda kutembelea vijiji kama hivyo ili watu wapate elimu. Lakini hawezi kwenda wahadhiri peke yao, lazima watoke wenye uwezo ambao watawasupport. Ndio nimesema ushirikiano wa watu watatu ni muhimu sana. Wenye elimu watoe elimu zao, wenye mali watoe mali yao, wenye muda watoe muda wao. Lakini ili mradi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iweze kwenda mbele. Wale wakielimishwa au tukitembea vijiji kama hivi tukaanachukua watoto watatu watatu, tukija nao huku wakapakiwa vizuri, wakapewa dozi ya kutosha, wakifika wataleta mabadiliko katika ile miji yao. Kwa maana ushirikiano unatakiwa sana kabisa. Na labda kwa kumalizia mada hii, wasikilizaji na watazamaji, tutasoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema wa andhirin nasa wa tahadharishini watu yawma yatihimul adhabu, siku utakapokutwa na adhabu. Fayaqulu alladhina dhalamu, watasema wale waliodhulumu nafsi zao, rabbana akharna, e Mwenyezi Mungu tupe muda, ila ajalin qaribi, muda mfupi, faajib da'watika, tutafanya yale yote Mwenyezi Mungu anayotaka, yani yale uliyoamrisha tutafanya, na vile vile tutamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nijibu da'watika, tutajibu yale unayotaka, wanatabi ar-rasula, na tutamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maagizo aliyofanya. Sasa hayo ni maneno ya majuto, ndugu zangu watazamaji, lazima tufanye sasa. Hii aya inaelezea kwamba watu wanataka wapate fursa waje wayafanye. Lakini kumbe fursa sasa hivi tunayo, tutumie fursa hii tusije tukajuta kipindi ambacho roho zetu zinachomolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno hatutusaidia. Muda huu tunao, akili zipo vizuri, uhai tunao, ndio muda wa kufanya mambo ambayo atamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno hayatutusaidia siku ambayo roho zinatoka, kwa kutaka tupe muda. Sasa hivi una muda wa kutosha sana. Panga mambo yako, toa muda na wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Panga mipango yako, panga na mipango ya dini yako iende mbele. Panga mambo yako, lakini jua kwamba lazima asilimia kubwa ya muda wako utumie katika khairi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahuna asalamu alaykum wal afwa minkum. Na mtazamaji, natumai utakuwa umepata mengi kuhusiana na mada yetu ya siku hii ya leo. Natumai tumejifunza, na mimi kwa kunoti nataka tujifunze vitu vitatu. Elimu, muda na mali ndio kitu ambacho nakusisitizia mtazamaji. Kama una muda, kama una mali na kama una elimu, basi unatakiwa uvitoe wakati ndio huu, kwa sababu ukisha kufa hauwezi kupata kitu chochote. Bi Khadija huyu hapa, mpenda kheri, mpenda mambo ya maendeleo, mtafute kupitia namba hizo hapo, au fika katika ofisi zao Kivule, utapata maelezo yote. Naitwa Nasra Pembe, mpaka wakati mwingine, masalamu.